Aya, wanabunga mjambo. Mimi kama speaker la bunge la mwananchi ya Karanda. Nataka kusema hivi. Heshima uwe nunuliwi. Heshima unajipea heshima mwenyewe. Nataka kusema hivi, nataka kumtetea mdosi wangu Uhuru Kenyatta. Hakuna siku Uhuru Kenyatta atakuwa muoga. Na kama kuna yule mtu anaamini ya kwamba Uhuru Kenyatta alimsaliti hao, waende maandamano without Uhuru Kenyatta. Hii pesa yote tunatumia ni pesa ya mdosi wangu Uhuru Kenyatta. Baba ni serikali na baba ni baba ya Afrika. Uhuru Kenyatta alikuwa president wa Jamhuri wa Kenya. Baba amekuwa president ya Afrika mzima. Tafautisha Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni ndugu ya baba mdogo. Inamaanisha baba ndio president ya Afrika mzima. Nataka kusema hivi. Imefika wakati sisi kama vijana tutafute ile kitu tunataka. Na kitu tunataka Raila Odinga baba ashatupea direction. Ya kwamba leo hii Raila Odinga baba ya Afrika president ambaye nilichagua tarehe 9 mwezi wa 8 2022 ambao leo amepanda matatu, ambao ndugu ya Yesu Kristo mdogo ajai panda matatu. Ndugu ya Yesu Kristo alituahidi sisi kama vijana 500 billion katika hii kiwanja. Sasa analekea mwaka moja. Hata unga ambao nilikuwa nanunua 150, leo ndugu ya Yesu Kristo ananiusia 240. Nani mkora? Ndugu ya Yesu ama ule president wetu Uhuru Kenyatta? So tunawaambia ndugu ya Yesu hivi, tunakujia shea yetu. Ndugu ya Yesu, tunakujia shea yetu. Hadi ile siku tutapata shea yetu. Hii Kenya tutaki ukabila. Na kama kuna mtu amekaa kwa kona anafikiria kwamba hii Kenya atatawala kwa lengo ya ukabila, kwa lengo ya mirengo. Mirengo yetu sisi kama vijana ni mrengo moja. Mimi kama mjukuu kijana wa Uhuru Kenyatta, nataka kumwambia bosi wangu hivi. Kuna ukatel katika chama cha Jubilee. Katel mkubwa ni general secretary. Siwezi apologize. Chama sio yake, ni chama ya Uhuru Kenyatta. Siwezi kumpologize kwa bwana Jeremiah Kioni. Nataka kumwambia chama ya Jubilee sio chama ya Jeremiah Kioni. Chama cha Jubilee sio chama ya katel wamekaa kwa ofisi. Nataka kumwambia bosi wangu Uhuru Kenyatta hivi. Boss, my boss and my father Uhuru Kenyatta. Ukizidi kunyamaza, ukizidi kujificha, hii chama Jeremiah Kioni anaenda kupoteza. Kama mtu mdogo, sister yangu mdogo, huyu mama hawezi kutawala katika chama. Tumempea mwangi, naitwa Mark Mwenje, Embakasi West, deputy, minority whip, na amemshinda Jeremiah Kioni kutekeleza. Sasa Jeremiah Kioni atatekeleza, atajaribu kutufanya kwa Jubilee. Haiwezekani, my friend. Nataka kusema hivi. Ya kwamba hivi. Mahali imefika. Nataka kusema hivi. Hapa mahali imefika. Ni lazima sisi kama vijana wa Jubilee, ni lazima Jeremiah Kioni atuambie, kwani hii chama wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anatengeneza, alimtengenezea Jeremiah Kioni aweke kwa nyumba yake? My friend, bwana Jeremiah Kioni, hii chama ni chama ya baba yangu Uhuru Kenyatta. Kama unataka chama yako ambao unajificha, tengeneza Jubilee yako. Uende na Sabina Chege. Na tumegundua Jeremiah Kioni anatusumbua katika Jubilee na Jeremiah na Sabina Chege. Na Kanini Kega. Uhuru Kenyatta hao ndio cartel. Siwezi apologize. Kwa sababu gani? Hawa ndio wanajificha. Sabina Chege ni mdogo. Kwa nini Jeremiah Kioni anajiandika barua kumtolea kwa chama? Kwa nini hajatolewa katika hiyo minority deputy, minority whip? Ni kwa nini? Kwa sababu gani? Wanakula kwa moja. Wao wanatudanganya wakazimio, hawakazimio. So my boss Uhuru Kenyatta, time imefika. Tutakuja Jubilee sisi wenyewe kama wana Jubilee. Jeremiah Kioni akipenda atuitie GSU. Tutakuja atumtoa. Mwenye chama ni Uhuru Kenyatta. Ni Uhuru Kenyatta. Mambo ya general secretary, pea Maina Njenga. Maina Njenga kuna valu. Jeremiah Kioni ana valu kwa chama. Tuletie Maina Njenga akuwe general secretary. Uone vile hii chama itamuka. Uone vile hii chama itaendelea. Uone vile tutatengeneza Jubilee.
hatuwezi kuwa na mtu atawezi kuja na watu 20 vijana. Lakini maana njega akikuja kwa ground hako na vijana milioni moja. Ni nani muhimu? Ni Jeremiah Kioni ama ni maana njenga? Boss wetu Uhuru Kenyatta, tuletee maana njenga kuwe general secretary wa chama chetu wa Jubilee. Tumechoka na walagai wa Jeremiah Kioni, walagai na Sabina Chege, walagai wa Kanini Kega. Boss, my boss Uhuru Kenyatta, ukinyamaza chama imeenda. Asanteni sana.